Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha mahusiano. Kipindi ambacho kinakujuza mambo mbalimbali kuhusu mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ya kirafiki na hata mahusiano ya kifamilia. Na leo tutazungumza mada inayosema umuhimu wa kuwa na mipango katika mahusiano. Katika kujadili hilo tutakuwa na Engineer Nancy Mduma, karibu sana. Asante. Pamoja na Mc Joseph Onai, karibu sana. Asante sana. Kwa kwanza, hem tuanze kujua kwa nini tuwe tuna mipango, ni mipango gani ambayo tutakuwa tuipange kwa watu ambao wako kwenye mahusiano. Yeah, mipango ni mingi, kuna mipango ya fedha, mipango ya maisha, mipango ya uamkeje, mpango wa siku. Mm-hmm. Unatakiwa asubuhi ufanye nini, mchana ufanye nini. Kwa hiyo kwenye swala mipango ni swala pana kidogo. Kwako Engineer Nancy, mipango ni ipi na kwa nini tupange? Mipango kwanza ni muhimu sana kupanga kabla hata hujajua mipango mbalimbali ambayo unakuwa nayo, kama ambao ameweza kusema Mr. Onai hapa. Lakini ni muhimu kupanga kwa sababu ndio inaokupa ramani au ndio inaokupa kama barabara ilivyo kwamba unataka kufika wapi. Ni lazima uweze kuwa na mipango kwamba natoka hapa nafika hapa. Unaweza kuwa bila mipango ukawa unazunguka tu lakini haufiki yale malengo ambayo unataka kuyafikia. Kwa hiyo mipango ni kitu ambacho ni muhimu. Asante sana. Mc Onai, umegusia kwamba kuna aina ya mipango. Naomba tuanze kugusia hiyo aina ya mipango ni ipi? Ni mingi. Lakini natumaini wengi sana wanaposikia mipango kuhusu maisha, wengi tunafikiri sana kuhusu fedha. Lakini pia kuna uwezekano wa kupanga kwamba bwana mimi siku ya leo nitatumia dakika 15 tu za kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii. Huo nao ni mpango. Lakini leo tutajikita zaidi kwenye mipango inayohusu fedha. Na ukisingatia kwamba tunamaliza mwaka, tunaanza mwaka, lakini pia haikuzuii hata wewe ambaye pengine hutapanga Januari, tumia kipindi hiki kuandaa kupanga, kwa sababu maisha ni mipango na kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Na mfumo wa maisha jinsi ulivyo umetengenezwa kwenye mpango, kwenye mipango. Yaani ili uweze kufanikiwa lazima uende kwa mpango. Na ukishindwa kupanga utaishi kwenye mpango wa aliyepanga. Okay. Kwa hiyo lazima tupange kama familia, kama wachumba, tunatakiwa tuwe na uchumba wa miaka mingapi? Tunatakiwa tuwe na kama wanandoa tupange pengine kabla hatujajaliwa watoto, Mwenyezi Mungu inshallah akatujalia tukapata watoto, tunatakiwa tupange kwamba tunatakiwa tuwe na watoto wangapi na kwa nini? Kwamba usizae watoto wawili kwa sababu ulimuona fulani akazaa wawili. Kama Mungu kakujalia zaa 6, 7 kama ndugu yetu Muhammad. Okay. Asante sana Onai. Turudi kwako Nancy. Yes. Tunajua kuna mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi. Unaweza kutuelezea ipi kati ya hiyo? Tuanze na mipango ya muda mfupi. Okay. Kwa mpango wa muda mfupi ni ile ambayo kwanza inawezekana. Wewe mwenyewe kwanza umejiwekea kwamba hiki kitu nataka nikifanye ni ndani ya muda ambao ni mfupi. Let's say ni kati ya mwaka mmoja au ndani ya miezi mitatu au ndani ya miezi 6. Lakini mipango ile mirefu ya muda mrefu ni ile ambayo tunasema inachukua muda zaidi. Kwa mfano, leo hii mtu anataka kujenga nyumba yake labda ya ghorofa au jengo lake fulani labda ni la ghorofa 6. Hii lazima utakuwa ndani ya mpango at least wa muda mrefu kidogo. Sio kitu ambacho labda ataenda nacho kama na kijenga yeye, kama yeye tukiangalia na mambo ya uchumi na nini, sio kitu ambacho ataenda nacho mara moja ndani ya miezi 3 au 4. Kwa ni kitu ambacho chenyewe kitachukua muda mrefu. Na mara nyingi unakuta hii mipango ambayo ni ya muda mrefu ni mipango ambayo pia inahitaji iweze kuwa na nguvu zaidi ili uweze kuitimiliza. Kwa mtu anajiwekea kwamba na mipango umeika kati yangu ya muda mfupi lakini ninao ya muda mrefu. Na mara nyingi mtu unakuta anapenda kuanza na ile ya muda mfupi kwa sababu hata anapoimaliza anapata nguvu zaidi. Kama hiki kimewezekana, basi hata hii ya muda mrefu na yenyewe pia inawezekana. Asante sana Engineer Nancy. Turudi kwako Joseph Onai.
Tunaona watu wanapanga, tuchukule tuanze na hii mipango ya muda mfupi. Mtu anakuwa anapanga, tuna bezi sana kwa wanandoa, watu walio kwenye mahusiano. Wanapanga lakini saa nyingine havifanikiwi. Unaona hiyo ni chanzo cha watu kuwa sasa kila mmoja kupanga kivyake au inatakiwa muende sambamba au mfanyeje pale ambapo mnakwama katika mipango yenu? Cha kwanza, tunapozungumzia swala la mahusiano hususan ndoa, ni muhimu sana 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 kuwa na mipango ya pamoja. Na labda pengine ili nizungumze hapa kwamba katika kupanga ili ufanikiwe, anza kupanga vitu ambavyo viko kwenye uwezo wako. Anzeni kupanga vitu ambavyo viko kwenye uwezo wenu. Msianze kupanga kununua kiwanja wakati hata hela ya kulipia kodi ya chumba kimoja hamna. Tutengeneze mpango kwamba bwana mwaka huu, mke wangu mwaka huu, hatutakopa hela ya kulipia kodi ya nyumba. Lakini tunashauriwa tufikirie nje ya box yani. Ah no, unajua kuna kitabu fulani ambacho kilipata umaarufu sana kinaitwa Think Big. Lakini Biblia inasema usinie makubwa kuliko uwezavyo. Kwa nini nasema hivyo? Ukianza kufanya vile vitu unavyoviweza, utaanza kujenga ile sentensi ya inawezekana. Ukinia makubwa kuliko unavyoweza, utafikiri kwamba haiwezekani. Kumbe ulitakiwa think big, start small. Okay. Kwa hiyo inaruhusiwa kufikiria makubwa. Fikiri vikubwa lakini uanze kidogo ili ukifanikiwa kama una safari ya kwenda Moshi. Ukifanikiwa kusafiri mpaka kufika Chalinze, nimetembea kilomita 100, kumbe inawezekana. Ukisogea tena, lakini ukianza kufikiri safari ndefu ya kutembea kwa miguu kilomita nyingi, ukaona kilomita 1000 kweli, siwezi kwenda. Lakini ukianza kidogo kidogo vile ambavyo viko kwenye uwezo wako kabisa, kwamba tunapanga mkakati kwamba mwaka huu hatukopi. Unajua kuna watu maisha yao yote wanadaiwa kodi ya nyumba. Anachokifanya anatoa deni la kodi ya nyumba kwa mama mwenye nyumba, analihamishia kwa Onai. Kwa Onai likikaa sana, analihamishia mpaka inakwenda hivyo. Sasa tunaamua kuweka mkakati kwamba mpango wetu, cha kwanza ili ufanikiwe sio kupanga tu, kwa sababu kuna kupanga na kuweka mkakati wa kukamilisha huo mpango wako. Kwa hiyo cha kwanza, kama wanandoa, kama wachumba, kama marafiki ambao mna future ya kuwa wanafamilia, lazima tupange mpango wa pamoja. Kwa kila mmoja atakuwa na mpango wake. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu tuna mpango wa kuja kuwa wana familia, lazima uje bwana, wazo wangu likuwa ni hili na hili na hili, na mimi kwangu nilikuwa okay. Wote tuna mawazo mazuri, tunaweka pamoja, tunatengeneza mpango wa pamoja na kuanza kuchakata kidogo kidogo. Waswahili wanasema bandu bandu maliza gogo. Tuje kwako Nancy, una wazo gani katika hili? Mimi nadhani ili uweze kufanikiwa huu mpango wote ambao mnaupanga, kama ulivyoweza kuongea kwamba kuna hatua inaweza ikafika kwamba mmepanga lakini vitu havijaenda kama vile ambavyo mmepanga. Mimi huwa nasema kama umeweza kuwa na lengo fulani na unataka kulifanyia kazi, hata kama hautakuwa umefikia pale ambapo ulilenga kufanyia kazi, lakini bado kuna hatua utakuwa umeipiga ambayo itakuwa ni hatua nzuri au ni asilimia fulani. Kwa hiyo itakuonyesha mwenzangu, hata kama hatujafika hapa ambapo tulitaka kufika, lakini kuna hii hatua tumeifanya. Lakini kikubwa pia kuangalia ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha msifike pale katika ule mchakato wote ambao mmepitia. Kwamba ni wapi ambapo pamelega tusifike pale, na hapo ndo pa kuanza kupafanyia kazi ili kuweza kukamilisha huo mpango usika au malengo yote au mpango wote ambao utakuja mbele yenu baada ya ule ambao mmeweza kufanya. Asante sana. Turudi kwako Mc Onai. Naam. Kuna hili swala kuwa katika huo urafiki, uchumba, familia, unakuta katika watu wawili walioko kwenye mahusiano, kuna watu wa nje, either familia, marafiki. Sisi tunapanga wawili lakini anaenda kutafuta au anapata idea kutoka nje. Unashauri nini katika mipango ya watu wawili au walioko kwenye mahusiano katika kubalance mipango yao? Cha kwanza, jamani,
tukubaliane kimsingi kabisa kwamba hakuna kitu kinaweza kikafuruga mahusiano yetu kama tunapobomoa mpango wetu kwa sababu ya mpango tuliosikia kutoka kwenye kikundi cha vikoba, tuliosikia kutoka kwa shangazi. Maki pia kuna familia na ndoa wanakaa pamoja, tunakubaliana mke wangu safari hii nafikiri tununue gari. Mimi naenda kwa mamangu. Mama, unajua tulikana mke wangu mwaka huu tumeanza kupanga kwamba tutataka kununua gari. Mama anakwambia acha ujinga wewe. Kajengeni nyumba. Unakuja unamwambia bwana mama amesema tujenge nyumba. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinahitaji hekima na maamuzi ya pamoja. Kama tunabadilisha nisibadilishe kwa sababu ya wazo la vikoba. Kama inawezekana kweli nzuri lakini lije mezani tukubaliane kimsingi. Lakini kitu kingine ambacho huwa kinakatisha tamaa usiwe kigeugeu. Unajua shetani huwa hashughuliki na mtu anayefanya kesho. Shetani anashughulika na mtu anayefanya leo. Yaani mara nyingi watu ambao wakuahirisha na pengine tukipata muda huko baadaye tutakapotazama kwamba kwa nini hatufanikiwi kwenye mipango yetu. Kuahirisha. Mtu mmoja akasema hivi. Ni jambo ni kitu kigumu mtu kuwa kipofu. Yaani kushindwa kuona. Lakini ni jambo baya zaidi kushindwa kuona na kutokuwa na maono. Yaani unaona lakini huoni. Kwa hiyo lazima tukisha kuwa na maono, unajua maono mipango inatengeneza maono, vision. Ukiwa na uwezo wa kuona, yani vision ya maono, maana halisi ya maono ni uwezo wa kuona vitu ambavyo wengine hawaoni. Kwa sisi tukisha kuwa na maono ya watu watatu kwamba tunataka kipindi cha mahusiano kiwe kikubwa mpaka hapa. Wengine hawaoni lakini sisi kama wahusika tunaona. Mimi na mchumba wangu tunaona. Mimi na mke wangu tunaona. Mimi na rafiki yangu tunaona. Sasa sisi wenyewe tukisha kuwa na hayo maono, haitatusumbua wengine wanaona nini. Kwamba sisi tunataka tununue gari kwa sababu matumizi ya gari tunayotumia kukodisha ni makubwa kuliko ambapo tungekuwa na gari ambayo tunaitumia sisi wenyewe. Kwa hiyo mkiwa na maono ya pamoja ni muhimu sana. Na ndio maana huyu mtu akasema ni afadhali kuwa kipofu kuliko kuwa na macho alafu huna maono. Kwako Nancy, ukiwa pia kama mwanamke, wewe unachukulia vipi hili swala la kwenda kushirikisha watu wengine mipango ambayo umeshapanga na mwenzako? Nadhani sisi wanawake pia tunashirikisha sana kwenye vikoba. Kwenye vikundi vya ujirani mwema. Tuna vikundi vingi sana. Lakini katika yote, katika vikundi vyetu husika ambapo especially nikiongelea kwa sisi wanawake ambapo unakuta tunashirikisha, wao pia kama vikundi wanaweza wakawa ndio ni kikoba hiki kina maono yake au ni ndugu huyu ana maono yake au anaazia jambo fulani ambalo anataka kuingiza ndani ya mipango ambao mimi na mwenzangu tulikuwa nayo. Lakini kikubwa cha kujiuliza, una vikundi vingapi? Na ni mangapi ambayo kila siku utakuwa unaambiwa? Na je, ni mangapi ambayo umepanga na mwenzako? Nakumbuka yale uliopanga na mwenzako ni kitu ambacho mmenia mamoja na mwenzako. Na ni kitu ambacho nyie mnaenda kuwa nayo katika maisha yenu yote. Kwa hiyo cha kwanza, sisemi kwamba yale anaweza akawa mabaya kutoka kwa vikundi vingine, no. Inaweza akawa hata na yenyewe ni mazuri, hata ya kuboresha zaidi. Lakini ni vyema nikamshirikisha mwenzangu na tukashirikiana tukachambua na tukaona, je, haya yanaweza kweli yakaingia katika mipango yetu. Lakini pia kama hayawezi yakaingia katika mipango yetu, kwa sababu hata sisi mipango yetu tumeikia time frame, tumeikiwa muda. Kama hayawezi kuingia katika mipango yetu, basi anaweza akasubiri, au kama tunaona hatuyahitaji kabisa, basi tunaweza tukayaacha. Lakini natakiwa ni nie mmoja na mwenzangu kuliko yale ambayo naweza kuyaona katika kikundi, kwa sababu maono ni ya sisi wawili. Inatakiwa tuende labda tunasema tuna mpango huu na huu na huu, kwa hiyo kila mmoja katafuta ideas nje. Au inatakiwa mpange tu alafu ukipata idea unaileta, au idea zihitajike au kwa kuna kabla ya kupanga, idea baada ya kupanga. Ndio tunataka tujue hapa idea ni vizuri kila mtu, kwa sababu hatuwezi sisi still bado kwa kiimani watu wanadai kwamba mtu atakapokuwa ameoana anakuwa mwili mmoja, lakini kiuhalisia kila mtu ni mtu mwenye akili na maamuzi ya kwake. Kwa hiyo ni vizuri kukubaliana kwamba mshikaji wangu pengine sasa tunataka tuanze mpango wetu wa mwezi, mpango wa mwaka. Kwa hiyo hebu kafikirie tufanye nini.
Na unapotoa uhuru huo wa mtu kufikiri, unatengeneza pia nafasi ya yeye kuona kwamba yuko sehemu ya mpango. Kwamba lazima twende, kafikiria unachofikiria na wewe kafikiria unachofikiria. Na wakati mwingine pia hata kuandika, andika ya kwako. Unajua mimi nifikiria hapa tufanye hivi hivi hivi. Na wakati mwingine pia mzungumzaji mnawaza kitu kimoja unajua. Kwa hiyo kumbe ndio ulifikiria hivyo. Mimi nifikiri tufanye Januari afu iwe hivi. Kwa hiyo mchana siku tunatengeneza mpango wa pamoja. Na hii inafanya ule hali ya umimi kwenye familia inapungua, lakini pia kupeana mkono wa shirika kwenye familia, kwa sababu familia nyingi kwa sababu hazina mpango wa pamoja, kila mtu ana mpango wake. Mwisho wa siku mke anaondoka anakwenda kazini, mume anakwenda kazini, lakini huoni nafasi thamani ya kazi ya mume wako, thamani ya kazi ya mke wako, kwa sababu hajui una mpango gani. Wote tunakuwa na kazi ya kusupport familia, lakini kila mtu kwa mawazo yake. Mwisho wa siku tunaona kwamba huyu mbona kila siku anaamka tu hapa, wakati mwingine hata aniandalii chakula anakuja kwa kuchelewa. Lakini kama tungekuwa tumekaa unajua, okay, katika mpango wetu wa mwaka tunatakiwa tumie milioni 20. Katika hizo milioni 20, mama yeye atatoa shilingi milioni 13, mimi nitatoa milioni 7. Kwa hiyo unajua okay, kumbe kuna kupigana kote huko, lengo lake ni hili. Lakini wengi wana mpango wa kusukuma gurudumu la familia liende mbele. Lakini kila mtu ana huyu mwanzo mbona kama analisukuma nyuma wakati mimi napeleka mbele? Kwa sababu ambaye kwa sababu hakuna mahali ambapo tumeshare. Umepanga bisha hii safari hapa. Nafikiri tungepaka nyumba rangi. Safari hapa nafikiri tungenunua kiwanja. Nimesikia kwenye vikoba wanakopesha viwanja. Wewe kwenye akili yako umwambie mwenzako. Huyu naye anafikiria kitu chake, lakini kama tukipata nafasi ya kuwa na mpango wa pamoja kama wanandoa, marafiki, hata mpango pia unajua mpango hata wa mtu mmoja mmoja. Hivi unajua kwamba mwanaume anatakiwa pia upange, kijana upange utaoa lini? Hivi mdada unaweza kupanga utaolewa lini? Inawezekana ndio. Inawezekana kwa sababu unajua kuolewa ni sifa. Yaani ili uolewe lazima uwe na sifa ya kuolewa. Kama ambavyo uliposoma huyu ni mtaalamu wa habari na dada Nancy ni engineer. Wakati unasoma si ulikuwa unapanga kama nitakapomaliza chuo nitafanya kazi. Basi pia hata kuolewa ukishakuwa na qualification za kuolewa kama mimi hapa nimehitimu niko fit mimi niko tayari sasa kuolewa. Nafikiri baada ya miaka mitatu hivi miwili ninaweza nikaolewa. Kwa hiyo tunapanga kwamba lazima tupange kwamba itakuwa hivi. Unapanga mpango wa wewe peke yako, unakaa na mchumba mwanangu. Hapa tulipofikia nafikiri sasa mpaka mwezi wa sita tuanze mchakato wa kufunga ndoa. Kwa hiyo maisha ni mpango. Usipopanga utaishi kwa mpango wa aliyepanga. Yeah. Okay. Mnaweza mkapanga kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka ukuta hamna hata kimoja ambacho mmekimit. Hapo sasa watu wao wafanyeje na kwa nini watu wanafeli mara nyingi? Umeshatupa sababu moja. Sababu nyingine ambayo kwanza kabla hujaendelea turudi kwanza kwa njia nani? Alafu tutachukua sababu ya kwa nini watu hawafanikiwi katika mipango kwanza. Okay. Mimi nadhani sababu ya kwanza unaweza ukawa na mpango lakini ukawa hauna strategies au mbinu husika za kuweza kutekeleza huo mpango. Leo hii unaweza ukasema okay, mfano tu rahisi, labda nina mpango nataka nikasome degree yangu ya pili. Lakini inafika labda nimejiwekea time kwamba mwakani 2020 nahitaji niweze nikasoma degree ya pili. Lakini baada huo wakati unafika uja apply chuo, ujafanya nini, kwa mwishoni mwaka unavyoisha ukitathmini ule mpango wako au lile lengo lako la kusoma degree yako ya pili utaona kwamba hiki kitu sijakifanyia kazi. Kwa hiyo kumbe kuna mbinu mbalimbali au strategies ambazo unatakiwa uweze kuzipitia ili uweze kufikia mpango usio. Kwa cha kwanza unakuta mtu anapanga, kuwa nayo mpango ni kitu kingine na kuutekeleza ni jambo lingine. Kwa unakuta mtu hana strategies za utekelezaji. Lakini pia cha pili, mtu anaweza akawa nayo, akawa na mipango namna gani ya kuweza kutekeleza mpango wake usika, lakini anaahirisha. Yaani kila wakati ikifika anasema I'll be tomorrow, nitafanya kesho, nitafanya kesho. Na hiyo inasema hamna kitu ambacho kinaua maono, mipango au ndoto nyingi kama neno kwamba nitafanya kesho. Kwa hiyo tunaona kila wakati kwamba tuna muda, lakini in reality kwa uhalisia unakuta kwamba muda haupo. Lakini kingine unaweza ukawa kwamba unatekeleza mpango wako usika, lakini kuna neno la Kiingereza tunasema
how badly do you want it? Mm-hmm. Kwamba ile nia yako ya dhati kabisa ya moyoni kwamba hiki kitu nataka kiweze kufanikiwa au kitokee. Kwa hiyo ukiwa na hiyo nia ya dhati ya moyoni ndio kitu ambacho kitakufanya uweze kutekeleza kwa uharaka zaidi. Lakini ukiwa huna hiyo nia ya dhati moyoni, utaishia kusema nataka nifanye kitu fulani au nataka katika mahusiano yangu na mwenzangu kufikia hatua fulani na fulani, lakini muda wote ule uko tu relaxed. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo pia vinaweza vikafanya mtu asiweze kufikia malengo au mpango wake. Okay. Yeah. Pili kwa MC Onai. Yeah. Cha kwanza kushindwa kupanga, kushindwa kufikia malengo kama umepanga. Cha kwanza ukiwa una mpango na ukashindwa kufikia malengo, utakuwa na mahali pa kutizama na kujua kwamba kwa nini nimeshindwa. Lakini kama hukupanga, ukishindwa hutajua sababu ya kushindwa. Lakini kitu kingine ambacho nataka tukiweke mkazo hapa kwenye namna ya kupanga na kufikia malengo yako uliyoyapanga. Ya kwanza, elewa kwamba chochote unachokiona hapa duniani kilianza kutokea kabla hakijatokea. Na mahali pekee pa kutokea ni kwenye mipango. Kama alivyosema engineer mwanzoni hapa kwamba lazima uwe na mpango, yani mpango ukiupanga usipange kabla haujia kwenye karatasi hapo uwe huko ndani. Kuna msukumo. Mtu mmoja akasema kwamba ukitaka kupanga na ufanikiwe pia mshirikishe Mungu. Lazima una imani. Imani ikutengenezee uwezo wa kuona leo kitu kitakachotokea lini kesho. Ndio maana tulizungumza hapo mwanzo kuhusu maono kwamba lazima niwe na uwezo wa kuona huko nje kuna nini. Kwa sababu hata unatazama TV hii, kipindi hiki unachokiona cha mahusiano kilianza kufanywa kabla hakijaanza kufanyaje kufanyika. Kwa hiyo ukishakuwa na uwezo, sitaki zaidi kuweka mkazo hapa kwenye kushindwa. Nataka tuweke mkazo zaidi kwamba inawezekana kwa kuweka mkakati wa ndani kabisa kwamba bwana, hiki ninachotaka kukifanya kinawezekana huku ndani, naona kabisa uwezekano upo. Alafu panga hizo mbinu. Kwa sababu usipange tu na sasa ni nafanyaje. Kama nipo mfano mmoja, kuna jamaa yangu nilikaa nikawa nazungumza na vijana wanaoendesha bodaboda mahali fulani. Tukazungumza, baadaye mmoja akanifuata akaniambia natamani sana, yeye anasema tuzungumza ile story kwamba kuna watu wanahamisha madeni. Akasema hii issue ninayo. Nafanyaje? Mimi natamani niwe na kiwanja lakini siwezi. Ngambia huwezi kupata kiwanja kama kuna uwezo wa kulipa hata kodi ya chumba kimoja. Nikamwambia njia rahisi ya kufanya sasa mipango hiyo ya kutengeneza nini mikakati ya kukamilisha malengo yetu. Nikamwambia wewe kwa siku tuna line ya simu, kafungua account benki. Ukifika kule kwenye account benki, weka muda maalum wa kuweza kutoa ile fedha. Kuna account za muda maalum, weka miezi sita, weka mwaka. Alafu mitandao ya simu siku hizi unaweza kufanya kwa simu benki. Kwa hiyo piga hesabu kwamba pengine kama kwa siku unalipa pengine kodi ya nyumba, yeye kwa kodi ya nyumba, hiyo kodi ya nyumba pamoja na bili ya maji ni 1,060. Maana yake ni kwamba kwa siku wewe unalipa kodi ya nyumba shilingi 2,000. Kwa unachokufanya kila kule kwenye akaunti yako kila siku uwezekano wa kupata shilingi 2,000 upo. Kwa hiyo wewe tuma 2,000 kwenye akaunti yako. Akafanya hivyo kwa kipindi cha miezi mitatu, akawa ameshalipa kodi ya mwaka mzima. Kwamba ni zile mbinu tu, kwamba tunafikiri kwamba hatuwezi, lakini mikakati yetu ndio inayotukwamisha. Kwa hiyo hakuna kisichowezekana chini ya jua. Kwa hiyo unakuta mtu anayo mipango, uwezekano upo, lakini anataka labda ije kuna mtu ampe labda hapo 500,000 ili aone ndio anaweza kufanikisha. Sasa hilo ndio gumu. Na siku zote pesa ambayo inatangulia mpango huwa inaisha. Lakini pesa inayotanguliwa na mpango huwa inaongezeka. Okay. Kwa hiyo lazima uwe na mpango na mkakati wa kuhakikisha kwamba nafikaje hapa. Leo safari hapa watu wengi wanasafiri kwenda majumbani kwao. Ya mikoani. Unasafiri au bado? Bado. Kwa lazima upange, kama mimi nakwenda Moshi, lazima najue nakwenda kwa treni. Shukrani nyingi kwa mheshimiwa ameturushia treni. Tunakwenda kwa treni, naendesha gari, napanda basi ama napanda Air Tanzania. Vinginevyo unaweza kushangaa siku kweli isha. Wewe utajikuta bado upo hapa hujafanya chochote. Lazima uwe na mpango na kwa namna ya kukamilisha malengo. Januari ni mwezi mgumu. Sasa hii inakuaje? Yaani mtu anasema mwezi mgumu, wakati siku zote tunaelewa kwamba kitu cha Desemba inakuja Januari, ambapo Januari ni ya ada, Januari ni ya kodi, Januari ni ya kila kitu. Hapo inakuwa tatizo liko wapi? Kuna sehemu huku nyuma
tulikuwa hatujapanga vizuri. Na ndo maana ikifika huo wakati wa Januari tunasema mambo magumu. Sio kwamba tulikuwa tufahamu Januari inakuja. No. Januari ni mwezi ambao uko kabisa kwenye kalenda. Kwamba huu unafika. Lakini inamaanisha tulikuwa hatuna mipango yote ile. Tunaona tu kwamba okay, Januari itafika. Hapa nadhani nikichanganya changanya mshahara na zile biashara mbili tatu nitaweza kupeleka watoto shule. Lakini au nitafanya kitu hiki na hiki. Lakini kodi na kwenye wapo wapo nyingi zinaishaga Disemba kwa wengi, labda Januari mtu anatakiwa alipe. Kwa mwisho nikifika Januari, tunaona kwamba Januari mwezi mgumu. Lakini kuna wengine, sijabu hata ni wale ambao wanapambana kwa njia ambazo tunaita labda ni vitu vidogo vidogo sana. Lakini kwao bado, Januari wataweza kupeleka watoto shule, wataweza kufanya mambo mengine, lakini ni kwa sababu tu huko nyuma walikuwa na mpango. Kwa pale mtu ambapo anapanga mpango, haupangi mpango wa jana au mwaka uliopita au mwezi uliopita. Mpango ni unapanga kitu ambacho kinakuja mbeleni. Kuna mtu either ni miezi sita iliyopita, ni mwaka uliopita aliweza kuona kwamba natakiwa niweze kujiandaa kwa ajili ya Januari yangu watoto shule. Ndio kuna ule msemo kwamba wanasema Januari ndio utakuta unamuita karibu kila rafiki yako fake friend au ni rafiki wa uongo, kwa sababu Januari unataka upige simu kwamba jamani, hebu hapa nisaidie kidogo hapa na hili la watoto, lakini kumbe ulitakiwa uweze kuwa na mipango madhubuti na uifanyie kazi kuhusiana na mwezi wako wa kwanza wa Januari. Wanasema kila mmoja apambane na hali yake. Na kweli. Cha kwanza tengeneza budget kwamba nakwenda likizo. Natumia shilingi ngapi? Na kwa nini? Ili usije ukala hela ya ada ya watoto, usije ukala hela ya ada ya kodi, kodi ya nyumba na vitu vingine. Alafu baada ya hapo, kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna mwezi mgumu. Kinachokuja kutuchanganya ni kwamba tunakula pesa za miezi mitatu. Kwenye mwezi mmoja wa 12. Kwa hiyo tuishi kwa mipango. Tengeneza bajeti yako kwamba mimi nitatumia shilingi 300,000 Moshi. Piga ua iko hivi. Kwenye budget yako ya mwaka lazima uwe iwepo, na ndio maana bungeni huko wanakaaga wiki mbili tatu wanatengeneza budget ya mwaka. Kama mimi mwaka huu nitatumia hiki hiki hiki. Kuna mtu anasomesha watoto mpaka wamefika chuo kikuu, hajui analipaga ada shilingi ngapi. Yaani hajui, kwa sababu unajua familia zetu za Kiafrika kwamba shangazi atatoa, nani atatoa, nani atatoa, kwa lazima utengeneze kwa bajeti yangu kwa mwaka nalipa ada milioni 13. Kwa hiyo najua kabisa kwamba na hii chakula kiasi kuna tu ufahamu. Kwa mwezi unatumia nani? Mama unajua kwa mwezi unatumia sukari kiasi gani? Hata kama unanua robo robo kwa mangi, lakini ufahamu kabisa kwamba ni hii. Ni rahisi kutengeneza bajeti na kuyafanya maisha yawe rahisi. Mwisho kabisa nipende kuwaambia, hususan vijana, maisha ni mipango, na usipopanga utapangiwa na anayejua kupanga. Asante sana Mc Onai. Nashukuru sana. Asante sana Engineer Nancy. Asante. Mtazamaji, natumai umesikia mengi kutoka kwa Engineer Nancy pamoja na Mc Onai. Wamekwambia save sasa hivi, tumia matumizi yako vizuri sasa hivi ili usije kuwaita marafiki zako kuwa ni fake, kwa sababu kila mmoja anapambana na hali yake. Ulikuwa nami Christina Shaw, pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram mahusianotbc1, YouTube mahusianotbc1. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.